Hello, habari. Kwa majina naitwa Grace Dicky Magoma. Ni mwanzilishi wa kampuni ya Sincere ya Hair Growing Solution inayomsaidia muhanga wa changamoto sugu la tatizo la upara eneo la paji la uso kuondokana na changamoto hiyo kwa kutumia njia za asili pamoja na bidhaa asilia. Siku ya leo ningependa kukufundisha jinsi ya kuotesha upara kwa kutumia ratiba ya utunzaji wa nywele. Kila mtu anatakiwa ahakikishe ana ratiba. Faida ya kuwa na ratiba ya utunzaji wa nywele ziko nyingi, ila moja inasaidia kuipa nywele yako chakula. Kiujumla, kwa sasa tulivyo na kwa harakati za kimaisha zilivyo, sio rahisi miili yetu ikasapoti nywele zetu ya kutosha. Tunatakiwa kuwa na bidhaa za pembeni ambazo ni vyakula mama kwa ajili ya kuotesha nywele. Bidhaa zile zitasaidia kuotesha nywele pale ambapo mwili wako umeshindwa kutoa support kwa ajili ya ukuaji wa nywele. Kama utakuwa umepata changamoto ya kutokula kwa wakati, kama utakuwa umepata changamoto ya kuumwa ghafla, zile bidhaa zitasimama mbadala wa chakula ambacho utakiwa kukila ili kuotesha nywele yako. Sasa hizi bidhaa hutakiwi nazo kutumia kila siku. Mfano, kula mayai kila siku inawezekana ikakuletea tatizo lingine kama vile kwashako. Yaani kula aina moja ya chakula inawezekana ikakuletea ugonjwa kama wa kwashako. Hivyo hata kwenye hizi ratiba za utunzaji wa nywele yetu kwenye upande wa bidhaa, tunatakiwa kuwa na ratiba ili tuepuke kuzitumia kila siku, kwa sababu utakapoweza kutumia kila siku inawezekana ikakuletea tatizo lingine. Na ndio maana natamani kila mtu afahamu ni muhimu kuwa na ratiba. Nina kesi tofauti, mtu anakwambia nimetumia mafuta kila siku sipati matokeo, maana natumia mafuta kila siku nywele inapunyuka. Ndio maana nakwambia kuwa na ratiba ni muhimu. Kuna bidhaa zingine unatakiwa utumie kila siku, kuna bidhaa zingine unatakiwa kutumia kila baada ya wiki moja, kuna bidhaa zingine unatakiwa kutumia kila baada ya wiki mbili, kuna bidhaa zingine unatakiwa kutumia kila baada ya mwezi. Je, hiyo bidhaa unayotumia wewe ni kila baada ya siku ngapi? Kwa sababu unaweza ukawa unatumia kila siku ikaibua tatizo lingine. Ndio maana nasema ni muhimu kuwa na ratiba iweze kusapoti ukuaji wa nywele yako. Mfano, leo Ijumaa umeweza kutumia bidhaa siku ya leo. Hapo katikati mpaka Ijumaa ijayo unakuta kuna mambo mengi yanafanyika, physically, emotionally na mentally. Either umepata chakula kwa wakati tofauti, mara kinga ya mwili inashuka. Inawezekana kinga ya mwili ikashuka kiasi cha kwamba usione utofauti na ukawa unatembea na unafanya kazi zako. Ila ndani ya mwili wetu tunaona kabisa, yaani unakuta ukija kujipima labda unaambiwa una upungufu wa madini fulani, una upungufu wa vitamini fulani. Sasa hizi bidhaa utakazozitumia kwa ratiba maalum zinaenda kusupport zile harakati ambazo ulishindwa kuzikava mpaka zikakupelekea wewe ukashindwa kuwa na labda kula chakula kwa wakati, kuwa na vitamini ya kutosha mwilini mwako. Kwa hiyo bidhaa hizi nazo ndani yake unakuta zina vitamini ambazo zinasimama kwa mbadala wa vile vyakula ambavyo wewe umevikosa kwa wakati huo. Sijui tunaelewana? Sasa inawezekana ukatumia bidhaa hiyo siku ya leo Ijumaa, bidhaa hiyo ukaitumia na kesho, ukaitumia na kesho kutu, mpaka Ijumaa ijayo ukakuta nywele yako imepunyuka kabisa. Kwa hiyo ni lazima ufuate ratiba. Bidhaa nyingi zinatengenezwa kwa chemical tofauti au kwa kemikali tofauti. Kemikali nyingi sana zina tabia ya kuharibu nywele zetu kwa sababu zenyewe ni kali mno. Sasa endapo utakuwa unapaka bidhaa bila ratiba maalum, lazima ukutane na kupunyuka kwa nywele. Sasa basi, ni muhimu kuzingatia ratiba uliopewa na mtaalamu aliyokuuzia bidhaa au aliyokupa huduma hiyo. Ukienda tofauti na hapo, utapata matokeo tofauti. Yaani hapo tusije tukatofautiana, kwa sababu ukifuata ratiba tofauti utapata matokeo tofauti. Kwa uzoefu wa kazi yangu, nywele haitunzwi kwa mafuta peke yake. Kwa uzoefu wa kazi nilionayo, nywele haitunzwi kwa mafuta peke yake. Kwa uzoefu wa changamoto ya tatizo la upara, jamani, kuotesha upara hakukuzwi kwa mafuta peke yake, kunakuzwa kwa ratiba maalum. Yaani achana na bidhaa kwanza, tuwe na ratiba. Kwa sababu utakapokuwa umepaka leo Ijumaa, kwa sababu una tatizo la kutokuwa na nywele sehemu fulani, yaani tunatakiwa kupaka ile bidhaa kutokana na ile ratiba uliopewa ili kuweza kufufua yale matundu ya uzalishaji nywele kwa wakati, tuweze kusapoti. Sio unapaka leo Ijumaa, matundu ya uzalishaji nywele yamefunguka, umekaa siku 3 hujapaka bidhaa, unataka baada ya mwezi nywele hiyo imeota. Haiwezekani. Unafuata ratiba. Watu wengi wana bidhaa nyingi sana juu ya meza zao za vyumbani, juu ya dressing table zao. Wana bidhaa nyingi sana ila hawana ratiba maalum. Ratiba alipewa
kaisahau. Ratiba alipewa, yaani hadi huruma. Umenunua bidhaa kwa hela nyingi sana, ratiba umepewa, umesahau. Kweli? Kweli jamani? Yaani kabla hujanunua bidhaa, you have to be committed. Niko tayari kutumia hii bidhaa kwa formula maalum, kwa ratiba nitakayopewa. Sio kununua bidhaa na kuweka juu ya dressing table. Hutopata matokeo. Nawaambieni, ninaongea kwa sababu nina experience. Hiyo ratiba uliopewa na huyo aliyekuuzia hiyo bidhaa, unaifuata? Sisemei ununue kwangu, no. Kwa yoyote yule. Unaifuata hiyo ratiba au unapaka leo mpaka mwezi ujao? Alikwambia hiyo ratiba ni ya interval ya mwezi au wiki au baada ya wiki mbili. Hamna lele mama. Nataka nimwambie, hakuna lele mama. Na sitokuwa tayari kumbembeleza mtu kwenye hii swala la kuotesha upara. Eti leo umepaka bidhaa kesho ulale. Hapana. Niko very serious. Ninawaambia, hujafuata ratiba, matokeo yatakuwa tofauti na unavyoyategemea. Utanunua kila aina ya bidhaa. Kila aina ya bidhaa ambayo unaijua hapa mjini. Dressing table yako itajaa kila aina ya bidhaa. Hujafuata ratiba, huwezi kufanikiwa. Sasa basi, wewe ambaye unapitia changamoto ya upara, ninatamani ufanyie kazi haya maelekezo ninayokupatia. Uweza kufikia matarajio ya uoteshaji wa upara eneo la paji la uso. Fuata ratiba uliouziwa bidhaa hiyo. Sio vinginevyo, asikudanganye mtu. Sio story. Na nataka niwaambie kitu kingine. Tumeona watu wengi wana nywele ndefu kwenye Instagram, Facebook, na watu hao mara nyingi siku ambao unaona hiyo picha yake ni siku ambao unakuta anaosha nywele yake. Sijui kama tunaelewa vizuri hapa. Yaani haoshi nywele kila siku. Ili uweze kuelewa vizuri, lazima ufahamu kwamba siku ambao anajiposti huyo mtu mwenye nywele ndefu, either nywele ndefu au fupi, unakuta ndipo anapoosha nywele yake. Tumeona watu wengi sana wanaosha nywele zao zikiwa na shampoo. Tumeona watu wengi sana wanapaka mafuta nywele zao. Hiyo siku ambayo unaona hiyo clip, unakuta ndio ametoka kufanya ratiba ya zoezi la kuotesha nywele yake. Anakaa tena baada ya wiki 2 anatupostia tena. Hawaoshi nywele kila siku, hawapaki mafuta kila siku. Hicho unataka uelewe. Kwa hiyo usije kusema nywele yangu haiku, no. Una ratiba gani? Unatakiwa uamke asubuhi, uangalie kwenye ukuta wako, leo nina ratiba gani kuhusiana na kichwa changu. Kwa wewe ambaye kweli uko serious na una maumivu ya kutokuwa na nywele, kama ni weekend, leo nina ratiba gani? Sijui kama tunaelewana vizuri. Hichi kitu sio cha kulazimishana, ila ni cha kuambiana ukweli ili tuweze kufika. Na kuuliza tena, una ratiba ya utunzaji wa nywele? Au wewe unapaka mafuta kila siku? Au unatumia sabuni kila siku? Sasa basi, ninatamani kila mtu atumie bidhaa kutokana na ratiba. Usivamie bidhaa za watu. Uliza ratiba yake ikoje.